shatchi na lako haufananishwi, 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 haufananishwi. Mizigo yako anatafuta wa kumwabudu, mwabudu kwa sababu umepata nafasi, mwabudu anachukua mizigo yako, liadhimishe jina la Bwana. Kila aina ya maroho ya uasi, hekima ya kuzimu na mamlaka za giza, tunavunja nira, tunavunja vifungo, tunavunja kuta na viambaza katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Hekima yote ya kuzimu, utendaji wa nguvu za giza, maroho ya kifree mason, tunavunja maagano ya mateso kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti Mwokozi. Mwana kondoo wa Mungu, chukua dhambi ya ulimwengu, uwarehemu watu wako jioni ya leo. Nasi tunawaombea wagonjwa walioko mahospitalini na wagonjwa walioko majumbani, uwaponye, uwainue, uwahuishe. Damu ya Yesu ikanene mema kinyume cha mabaya yote. Baba, ninaachilia roho ya uzima juu yao, wale walioandikiwa kufa, wale ambao shetani anawakokota kwa maumivu ya kansa, maumivu ya magonjwa mbalimbali katika miili yao, magonjwa ya moyo, magonjwa ya kansa, magonjwa ya figo, magonjwa ya maumivu ya kichwa na ngozi, vidonda visivyopona, magonjwa ya sukari, tunayalani kwa laana katika jina la Yesu. Mungu wa majeshi, tunaendelea kusimama tukiomba hata kwa ajili ya
coronavirus, na wale wanaoumia na kuumwa na kuugua na virusi hivyo, na wale walio katika maambukizi tayari, na wale Bwana wanaouguza, tunasimama kinyume na hilo roho la mauti, tunavunja na kukataa roho ya mauti juu ya uso wa nchi. Kila aina ya roho ya hasara na ufukara yanayoambatana na hayo virusi ya corona, tunavunja nguvu za giza kwa damu ya Yesu mwana wa Mungu. Baba, tunawaombea ndugu zetu walioko China na nchi mbalimbali ambazo tayari zina maambukizi. Tunaziombea na nchi zote za Afrika. Mungu wa rehema, utufunike, uturehemu. Damu ya Yesu Kristo iliyojaa uhai, ile damu iliyopakwa ya mwana kondoo katika miimo ya Waebrania na ikazuia mauti wakati wa Musa huko Misri. Baba, ndipo ninapoipaka damu ya Yesu katika mipaka ya Afrika, katika mipaka ya nchi yetu ya Tanzania. Roho wa Mungu, ninaifunika, ninawafunika watoto wako na damu ya Yesu. Hawa walioko hapa, hawa wanaotusikia kwa sauti hii mahali popote duniani, tunawafunika na damu ya Yesu iliyojaa uhai wa Mungu mwenyewe. Tunakataa maambukizi ya virusi viletavyo mauti katika miili yao. Tunasimama kinyume na maumivu ya kila namna kwa damu ya Yesu. Wabariki watu wako na uwafunike na nguvu yako ya ajabu. Upende kusema na mioyo yetu jioni ya leo. Utubarikie Mungu Mwenyezi kuingia na kutoka kwetu sasa na hata milele. Wote tuseme amen. Jeshi utusikie. Ewe Bwana wa majeshi, utusikie. Kama uwe nasi, hatutaki kutoka hapa. Hatutaki kutoka hapa. Hatuwezi peke yetu, enda nasi. Tuwatu wa shingongo, hatufai mbele zako Bwana, hatufai mbele zako, turehemu. Tusafishe Baba, tuoneshe uso wako Jesus. Vyote vya tamani, mioyo yetu tutoleta, tutoleta mbele zako, tutaka tulivyonavyo katika maisha yetu, mioyo yetu tutoleta mbele zako, mbele zako, tutoleta mbele zako, tutakase. Tunakuomba jioni ya leo, mwambie tena Bwana, tutavua, tutavua mapambo yetu yo, hata vitu vyote vya thamani tulivyo navyo, tutaviweka madhabahuni pako. Mioyo yetu tutaleta mbele zako, mbele zako Bwana.
tuwa praise team, tuwapigie makofi watumishi wa Bwana wamefanya vizuri. Mabibi na mabwana, moyo wangu unasikia kunyenyekea sana ndani yangu kuwakaribisha ninyi nyote katika ibada hii ya jioni ya leo, ibada ya masifu ya jioni hii. Ni Kwaresma. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Kristo. Leo ni siku ya sita katika mafungo ya Kwaresma ya mwaka huu, miongoni mwa siku 40 za kutafakari, kufanya meditation. Na ninawakaribisha ninyi mlioko hapa jioni ya leo, lakini wale ambao wanatusikia kwa njia ya TV online na kwa njia ya Upendo TV, ninayo heshima kubwa kualika sana katika ibada hii, lakini kuwakumbusha kwamba hii ni Kwaresma. Hebu mshike jirani yako mkono, mwambie hii ni Kwaresma. Na watu wengi wana mafungo mbalimbali, wengine wamefunga chakula hawali kwa masaa kadhaa, wengine masaa 10, wengine masaa 12, wengine masaa 24, wengine masaa kadhaa, kulingana na jinsi walivyoweka nadhiri ya namna wanavyotembea kwa mifungo yao. Na kuna ambao wanakula mchana tu, hawali usiku. Kuna wanaokula usiku tu, hawali mchana. Kuna ambao hawali chakula, wanakunywa maji, wanakunywa juisi na matunda. Kwa hiyo kila mtu ana namna yake ya kufunga. Kuna ambao wamevua mapambo yote, kama madhabahu namna ambavyo imevua mapambo. Naona watu wamevaa vilemba maarufu sana kwa mawigi na kubadilisha kila nguo na wigi yake, lakini naona wamefunga vilemba. Wengine wamevaa majanga, wengine madera sijui. Kwa hiyo I can see, naweza kuona Kwaresma katika maisha yenu. Wengine wamevaa nguo za magunia na maombolezo, yani nguo nyeusi. Na nimewaona wengine tangu siku ya Jumatano ya majivu mpaka leo, kwenye mwili wake hapakosekani nguo nyeusi, na nguo nyeusi ndio alama ya majivu na magunia, na ni alama ya maombolezo. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu sana kwa ajili ya Kwaresma ya mwaka huu, na namna ambavyo pia Mungu amewapa neema ya kuwa na mafungo. Na ndio maana tunaita mafungo na sio mfungo, kwa sababu mfungo si mmoja, ni mafungo mbalimbali ambayo watu wanatembea nayo. Hebu tusalimiane tena kwa kupungiana mikono, alafu tumpigie na Mungu wetu makofi ya shangwe na vigelegele. Hii ni Jumatatu nyingine tena ambayo Mungu ametupa katika ibada hii ya masifu ya jioni. Tafadhali fungua Biblia yako pamoja nami katika kitabu cha Waebrania, ule mlango wa 12. Nitaanza kusoma mstari wa 14 mpaka wa 17. Kitabu cha Waebrania mlango wa 12 mstari wa 14 mpaka wa 17. Waebrania mlango wa 12 mstari wa 14 mpaka wa 17. Na mimi nawatangulia kusoma katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kanisa liseme amen kubwa. Neno la Mungu linasema hivi: tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote, na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemwona Bwana asipokuwa nao, mkiangalia sana mtu asipungukie neema ya Mungu. Shina la uchungu lisije likachipuka na kuwasumbua, na watu wengi wakatiwa unajisi kwa hilo. Asiwepo mwasherati wala asiyemcha Mungu kama Esau, aliyeuza urithi wake wa uzaliwa wa kwanza kwa ajili ya chakula kimoja. Maana mwajua ya kuwa hata alipotaka baadaye kuirithi baraka alikataliwa, maana hakuona nafasi ya kutubu, ijapokuwa aliitafuta sana kwa machozi. Na naomba usome pamoja nami kitabu cha Mwanzo mlango wa 25. Kitabu cha Mwanzo mlango wa 25, nitaanzia mstari wa 29 mpaka ule wa 30. Mwanzo mlango wa 25
mstari wa 29 mpaka wa 34. Kitabu cha Mwanzo mlango wa 25 mstari wa 29 mpaka wa 34. Na mimi nawatangulia kusoma katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kanisa liseme amen kubwa tena. Yakobo akapika chakula cha dengu. Esau akaja kutoka nyikani, naye alikuwa amechoka sana. Esau akamwambia Yakobo, tafadhali unipe hicho chakula chekundu nile, kwa kuwa ninazimia mimi. Kwa hiyo walimuita jina lake Edom. Edom maana yake ni mwekundu. Yakobo akamwambia, kwanza niuzie leo haki yako ya mzaliwa wa kwanza. Yakobo akamwambia, kwanza niuzie leo haki yako ya mzaliwa wa kwanza. Esau akasema, tazama mimi ni karibu na kufa. Inanifaa nini haki hii ya uzazi? Inanifaa nini haki hii ya uzazi? Yakobo akamwambia, uniapie kwanza. Naye akamwapia, akamuuzia Yakobo haki yake ya mzaliwa wa kwanza. Yakobo akamwambia, uniapie kwanza, uniapie kwanza. Yakobo akampa Esau mkate na chakula cha dengu, naye akala akanywa, kisha akaondoka akaenda zake. Hivyo Esau akadharau haki yake ya mzaliwa wa kwanza. Hivyo Esau akaidharau haki yake ya mzaliwa wa kwanza. Hivyo Esau akaidharau haki yake ya mzaliwa wa kwanza. Amen. Na tutulie tuombe. Baba, upende kusema na watu wako, uimidiwe kwa sababu unalituma neno lako, nalo halitakurudia bure. Utubariki Mungu Mwenyezi, sasa na milele, katika jina lako Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, wote tuseme amen. Mabibi na mabwana, katika tafakari ya Kwaresma na masifu ya jioni ya siku hii ya leo, tunaendelea na tafakari yetu ya tathmini binafsi. Tathmini binafsi, personal critical evaluation. In theology tunazungumza juu ya personal critical evaluation, na hapa tunaangalia kichwa kinachotuongoza kinachosema, angalia sana usipungukie neema ya Mungu. Angalia sana usipungukie neema ya Mungu. Angalia sana usipungukie neema ya Mungu. Personal critical evaluation. In theology, nimesema tena, tunasema personal critical evaluation. Lakini kwenye sociology, social work, social science, psychology, counseling, management, pamoja na economy, tunazungumza juu ya self-evaluation. Na zaidi sana, kwa sababu ya kuzoeleka, tapenda zaidi kutumia tafsiri ya self-evaluation. Mabibi na mabwana, nataka kuleta kwenu tafsiri ya maana, na nataka niirudie mpaka ingie kwenye akili yako kila mara. Maana ya self-evaluation. Self-evaluation, looking at your progress, development, and learning to determine what has improved and what areas still need improvement, usually involves comparing a before situation
with your current situation. Self-evaluation meaning looking at your progress, development, and leaning to determine what has improved and what areas still need improvement usually involves comparing a before situation with your current situation, which is come from the business dictionary. Na tunazungumza juu ya tafsiri yake kwa lugha ya Kiswahili, tathmini binafsi ina maana ni kutazama au tathmini binafsi maana yake ni kutazama maeneo au kuaji na kujifunza ni kutazama maendeleo au kuaji wako na kujifunza katika kupima maeneo gani yaliyokwisha ongezeka na ambayo bado yanahitaji kuongezeka, yani ukuaji. Kwa kawaida ni pamoja na kulinganisha hali yako ya kabla na hali yako ya sasa. Narudia tena tafsiri ya Kiswahili ya tathmini binafsi, maana yake ni kutazama maendeleo au ukuaji wako na kujifunza katika kupima maeneo gani yaliyokwisha ongezeka na ambayo bado yanahitaji kuongezeka ukuaji au ukuaji. Kwa kawaida ni pamoja na kulinganisha hali ya kabla na hali ya sasa. Tumsifu Yesu Kristo. Tunapozungumza juu ya usipungukie neema ya Mungu, kuna maana pana sana. Na Biblia inasema katika hicho kitabu cha Waebrania, angalia sana mtu asipungukie neema ya Mungu. Na kama nilivyosema, neema ni kubwa, haijawahi kumpungukia mtu yoyote. Lakini mtu binafsi anaipungukia neema. Na unaweza ukaniambia, mchungaji, unamaanisha nini unaposema juu ya kuipungukia neema? Na ili somo au hiki kichwa ambacho kinatuongoza kinatokana na neno kuu hilo la kitabu cha Waebrania, huo mlango wa 12 na huo mstari wa 15. Mkiangalia sana mtu asipungukie neema ya Mungu, shina la uchungu lisije likachipuka na kuwasumbua na watu wengi wakati wa unajisi kwa hilo. Na tutaangalia neema ya Mungu kwa upana, kama ninavyosema kila mara, siku hizi 40 tutawaita watheolojia wengi kadiri tutakavyoweza kupata neema ya kuwapata, na ambao tumeanza kuandaa, na pengine pia mapadri wa Roman Catholic. Bado tunaendelea kufanya mazungumzo na mwaliko ili pia waweze kushiriki pamoja nasi katika Kwaresima hii. Lakini kile ambacho nataka kuzungumza juu ya nguvu ya damu ya Yesu na neema ya damu ya Yesu, na namna ambavyo damu ya Yesu ina umuhimu gani katika maisha yetu, na hasa wakati huu wa Kwaresima, hiyo ni mada ambayo tunamtarajia padri wa Roman Catholic wa shirika la damu takatifu ya Yesu, na pengine tutakapokamilisha mialiko atashiriki pamoja nasi. Lakini hapa ninatumwa jioni hii ya leo, na utume wangu ni kufundisha juu ya tathmini binafsi, na angalia sana usipungukie neema ya Mungu. Lakini kabla sijazungumza, nataka niseme neema ya Mungu ni kubwa hata katika mahali ambako unadhania haipo. Neema ya Mungu ni kubwa, au fursa ni kubwa, hata mahali ambako unadhania kwamba haipo. Fursa ni kubwa sana, na neema ya Mungu ni kubwa sana hata mahali ambako unadhania kwamba haipo. For example, Biblia inasema Hajiri alipoondoka katika nyumba ya Ibrahimu, Ibrahimu alimfungashia maji ya kwenye chupa. Na Biblia inasoma, inaniambia yule mwanamke akaanza safari na akaenda, na alipofika katikati ya jangwa la Beersheba, hapo katikati ya jangwa, yale maji ya kwenye chupa yakaisha. Na Biblia ninayosoma inaniambia maji yalipoisha, alimtupa mtoto kwenye kijiti kimoja wapo katika hilo jangwa, akaondoka na akasema nisimuone mwanangu akifa. Na alipoondoka kukimbia mbele ya mtoto, mtoto alilia, Hajiri naye akalia.
Biblia inasema katikati ya jangwa palikuwa pana neema ya kisima ambacho Hajiri hakukiona. Baadaye Biblia inasema ndipo malaika wa Bwana akamfungua macho Hajiri. Hajiri akaona kisima katikati ya jangwa. Mimi kila mara na kila wakati nimekuwa nikiangalia namna ambavyo wakati mwingine tunaweza tukawa tumezungukwa na fursa nyingi, lakini kwa sababu ya kulack, kwa sababu ya kukosa personal critical evaluation au self evaluation, tunajikuta ya kwamba hatuwezi kukutana na zile fursa ambazo Mungu ameziweka katika maisha yetu. Na ni maombi yangu jioni ya leo, Mungu kwa neema yake akufungue macho yako uone sawa sawa neema kubwa ambayo Mungu ameiweka katika maisha yako. Na hayo makofi hayatoshi, ungempigia Bwana vigelegele vinavyoeleweka. Haleluya. Mabibi na mabwana, neema ya Mungu ni kubwa. Ninapoona katikati ya jangwa kama panaweza kupatikana kisima cha maji na chemichemi ya maji, na sio ya siku moja ya hata ya siku mbili, imedumu karne na karne paka leo. Ile chemichemi yuko huko Saudi Arabia, paka kesho hiyo chemichemi inatoa maji. Lakini ni mahali ambako huyo mwanamke alikuwa ameshamtupa mtoto, na ni mahali ambako alikuwa ameshakata tamaa na kuvunjika moyo. Kumbe tumezungukwa na neema ya Mungu kwa kiwango kikubwa cha ajabu katika maisha yetu. Kwa katika Kwaresima hii, Mungu akupe neema ya kufahamu neema ambayo imekuzunguka, na uanze kujiona tofauti ya hiyo neema namna ilivyo kubwa kati yako wewe na mtu mwingine. Tatizo ni kulalamika, kuvunjika moyo na kukata tamaa, lakini pia kukosa maana halisi na kukosa mwelekeo halisi wa maisha ya kwako. Hebu punga mkono wako pamoja nami, alafu nisaidie kumpigia Mungu wetu makofi ya shangwe. Haleluya. Nimesoma katika kitabu cha Waebrania ya kwamba asiwepo mwasherati kama Esau. Hata asubuhi nilizungumza, lakini nataka niendelee mbele na sitaki kufanya repetition. Nataka kuzungumza namna ambavyo Esau alishindwa kujua the meaning of life, the purpose, maana ya maisha, na ni kwa nini huyo mtu alisahau au alishindwa kujua kwa nini anaishi duniani, na inalinganishwaje na maisha yetu ya leo katika Kwaresima mwaka huu. Namna gani ufahamu ya kwamba wewe una umuhimu wa kuishi hapa duniani, na una umuhimu wa namna ulivyozaliwa, mahali ulivyozaliwa, na jinsia uliozaliwa nayo, na mahali ulipo, na elimu uliyopata, na viungo ulivyo navyo, na jumla ya jinsi ulivyo, kuna kusudi la Mungu katika maisha yako. Haleluya. Na kusudi hilo la Mungu ni kusudi jema na la baraka. Lakini kudharao namna ulivyo, kudharao mahali ulikozaliwa pengine, kudharao jinsi ambavyo unajiona. Biblia inasema Esau akadharao haki yake ya uzaliwa wa kwanza. Na jioni ya leo nataka tuzungumze mambo machache hapa ya msingi yanayohusiana na maisha yetu ya kawaida. Hebu punga mkono wako tena, halafu nisaidie kumpigia Bwana Mungu wetu makofi ya shangwe na vigelegele. Haleluya. Mabibi na mabwana, acha nizungumze tu jioni ya leo. Nina statement ambayo nimependa kuizungumzia jioni hii. Inayosema hivi, siku ya kuzaliwa ina umuhimu wake. Na sina mashaka juu ya birthday. Siku ya kuzaliwa ina umuhimu wake kabisa. Lakini ila siku ya kujua kwa nini ulizaliwa ina umuhimu zaidi. Nimesikia amen moja hapa na makofi mawili matatu. Haleluya. Hebu punga mkono wako pamoja nami. Mabibi na mabwana, narudia tena kusema, siku ya kuzaliwa ina umuhimu wake.
Na kushangilia birthday kuna umuhimu wake sana tu. Una haja kuweka tena, it is enough. Nitazame mimi. Akina Petro walipofika kwenye mlango mzuri walikuta ombaomba yuko hapo. Wakamwambia tutazame sisi. Alafu alipowatazama wakatarajia kupata kitu, akatarajia kupata kitu kutoka kwao. Akifikiria ni fedha. Lakini Petro akamwambia hatuna fedha wala dhahabu. Lakini kwa jina la Yesu simama uende. Mabibi na mabwana, dunia imejawa na mashangilio mengi na birthday nyingi na gharama kubwa za birthday party na keki za kutosha na kuzima mishumaa, pengine na jubilee nyingi tu, gold silver jubilee, gold jubilee sijui and whatever. Lakini nasimama hapa kama mchungaji kukuambia hivi. Siku ya kuzaliwa ya kwako ina umuhimu wake. Lakini siku ya kujua kwa nini ulizaliwa, siku ya kujua kwa nini ulizaliwa ina umuhimu zaidi. Sema amina. Siku ya kujua kwa nini ulizaliwa ina umuhimu zaidi. Kwa sababu Yakobo, Esau hakujua kwa nini alizaliwa. Lakini alikuwa anajua tarehe ya kuzaliwa na ya kwamba yeye alizaliwa wa kwanza kabla ya Yakobo. Alikuwa na akili ya birthday. Alikuwa na maadhimisho ya birthday na kumaintain ukubwa wake kama kaka mkubwa. Lakini hakujua umuhimu. Lakini hakujua ya kwamba kwa nini alizaliwa. Na mimi nimeona watu wengi sana wanashangilia birthday na wanaandalia kadi za birthday na congratulation kadi nyingi za birthday. It is okay, ni nzuri. Lakini nataka niseme kwamba kujua siku ya kujua kwa nini ulizaliwa, siku ya kujua hapa duniani, Mungu akakujalia kufahamu siku ya kujua kwa nini ulizaliwa ina umuhimu zaidi kuliko siku ya kuzaliwa. Sasa tatizo, hata usipoitika amen haitanizuia kuendelea kufundisha, kwa sababu wewe ni bingwa wa kuandalia ma birthday ya kila siku na kuhesabu miaka na kila mara unataka upewe shikamoo, lakini hauna maana hata ya hiyo shikamoo. Oh my God. Narudia tena kusema siku ya kuzaliwa ina umuhimu wake. Lakini siku ya kujua kwa nini ulizaliwa ina umuhimu zaidi. Hallelujah. Hallelujah. Ina umuhimu zaidi. Wapo watu ambao wamezaliwa na mpaka wanafanya birthday mpaka wanakufa na miaka 90 lakini hawajawahi kujua kwa nini walizaliwa. Ni aina ya mtu anayeitwa Esau type of people. Wanajua kabisa tarehe waliozaliwa, lakini kwa nini walizaliwa they don't know. Wana mangamanga juu ya uso wa nchi. Na mimi ningeomba katika Kwaresima ya mwaka huu, achana na kuhangaika na mambo ya birthday ya kwako, lakini anza kutafuta siku, jitafute mpaka ujipate, na ujipate katika tarehe ambayo utasema tangu leo nimejipata, nimejitambua. Na kutoka hapo, hiyo siku ya kujipata na kujitambua ina umuhimu, yani kwa nini ulizaliwa, kuliko siku ya kuzaliwa kwako. Esau hakujua kwa nini alizaliwa, lakini alikuwa anang'ang'ana na kujua birthday yake
na ya kwamba yeye ndiye aliyetangulia kuzaliwa. Tunatumia gharama kubwa sana kwenye birthday sana na mialiko mingi. Lakini nataka nikuambie kwa nini unaishi. Ndio kitu ningekuomba kwenye Kwaresma ya mwaka huu katika hizi siku 40. Hebu fanya tathmini binafsi. Kwa nini unaishi? Maisha yako yana thamani gani? Na kwa nini upo? Kwa nini haujafa mpaka leo? Kwa nini watu uliokuwa nao wameshakufa? Na wengine hata wamekufa wiki hii. Na wengine wamekufa mwezi uliopita. Na wengine wamekufa mwaka jana. Why are you? Why are you? Kwa nini upo hapa? Je, upo kwa hasara? Upo kuishi kwa ghadhabu? Upo kuishi kwa kiburi? Upo kuishi kwa kuvunjika moyo na kukata tamaa? Upo kwa sababu ipi hasa? Lazima ufanye personal critical evaluation. Watu wa aina ya Esau ni watu ambao walishajikuta wapo duniani, lakini the meaning of life, maana ya maisha yao haipo. Na haiwaumi kupoteza siku moja bila kufanya kitu kwenye maisha yao. Haiwaumi kupoteza wiki. Haiwaumi kupoteza mwezi. Tena haiwaumi hata kupoteza mwaka. Wanajua kushangilia birthday year after year after year. Kila mwaka baada ya mwaka baada ya mwaka. Which is very wrong. Na kuomba jitengeneze self discipline, nidhamu binafsi katika Kwaresma hii ya kujua ya kwamba siku ya kujua kwa nini ulizaliwa ina maana kuliko siku ya kuzaliwa. Na ukafahamu kwa nini ulizaliwa, shida tulionayo tuwe ni kwenye familia, iwe ni kwenye society, iwe kule unakofanya kazi, ni kwa vile haujawahi kujua kwa nini ulizaliwa. Lakini una mashangilio tu ya kwamba upo huku duniani. Contribution yako, impact yako hapa duniani ni nini? Ni nini hasa ambacho tunasema una faida ya kuzaliwa? My God, my Lord. Na Mungu alikuleta kwa sababu si tu uzaliwe, ujue kwa nini ulizaliwa. Yesu alipelekwa kwa Pilato. The last time akiwa mbele ya Pilato. Pilato akamwambia, je, husemi neno? Haya mataifa na hawa Wayahudi wamekushtaki mashtaka mangapi? Hujitetei? Hujui ya kwamba mimi ninaweza kukufungua? Hey, na ndio maneno ninayoyapenda sana ya Pasaka. Yesu akamkazia Pilato macho. Akamwambia, kwa sababu hii nalizaliwa. Nimezaliwa kwa ajili ya kweli. Na kwa sababu ya hiyo kweli niko hapa. Wala wewe huna mamlaka ya kunifungua. Lakini yupo aliyenitia mikononi mwako. My God, my Lord. Yes. Kwa hiyo nataka kushawishi watu watakaoungana na upande wa Yesu, walio na maana ya maisha yao, jioni hii ya leo wangempigia Bwana makofi mengi ya shangwe. Hallelujah. Halafu Pilato akamuuliza, kweli ni nini? Yesu akamwambia, nashangaa unaongoza taifa kubwa kama hili lakini hujui kweli ni kitu gani. Na Yesu amepigwa mijeledi, yuko kwenye pingu. Pilato anataka kumwangalia. Mke wa Pilato ameota ndoto, ameonywa na Mungu. Alikuwa ni muombaji huyo mwanamke. Na yule mama akamwambia, usimnyoshee huyu mtumishi wa Mungu mkono wako. Hii ni damu isiyokuwa na hatia. Na mkewe alikuwa amemuonya mara kadhaa. Lakini anakuja kwa Yesu, anajaribu kumwambia, sasa jitetee ni kufungue. Yesu anamwambia, kwa ajili ya haya nalizaliwa. Hivi wewe kwa ajili gani ulizaliwa? Hebu nisaidie kumtikisa jirani yangu, mwambie kwa ajili ya haya nilizaliwa. Hebu mtikise na wapili tena, mwambie kwa ajili ya haya nilizaliwa. Je, ni kwa sababu ya umbea na ubuyu wa Zanzibari? Lazima haya tuyaone kwa vitendo. Kama ni haya, tuone injili kihubiriwa kupitia wewe, tuone nyimbo za injili kupitia wewe,
tuone watu wakiokoka kupitia wewe, tuone watoto wako wakiwa na self discipline na afya njema kupitia wewe, tuone kazini kwako watu wakibarikiwa kupitia wewe, tuone mambo yanayopita kwenye mikono. Kuna washindi hapa ambao wananielewa sawa sawa. Tuone watu wanaopata ajira kupitia wewe, tuone watu wanaofutwa machozi kupitia wewe, tuone mpaka tufike mahali useme kwa sababu ya haya nalizaliwa. Oh, tungempigia Bwana makofi ya shangwe, haleluya. Kwa sababu ya haya nalizaliwa. Lakini sasa Biblia inasema Yakobo akanunua urithi, lakini kutoka kwa mtu ambaye ameipungukia neema. Mabibi na mabwana, tunapozungumza juu ya kuipungukia neema, ambayo dalili za kwanza za kuipungukia neema ni kutembea kwenye uchungu na chuki na ghadhabu na hasira na uchungu. Pengine kesho asubuhi nitazungumza namna ambavyo Esau alipokuja akakuta Yakobo ameshabarikiwa, namna alivuruga akangoa. Tena kuna filamu inaonyesha hiyo Esau. Usitamani kuiona hiyo filamu ya bitterness. Alikuwa anakula mpaka miti, anangata miti mikubwa, meno yake kidogo, lakini anakuna kungata mti mkubwa kama mwembe. Ghadhabu, uchungu, anavua nguo, anabomoa hema yake, nyumba yake akaivunja vunja, akaitia moto. Ukisikia uchungu, ni uchungu uliobeba nusu ya ukichaa. Alipotoka porini, nitaongea huo uchungu kesho. Lakini nataka nikuambie wiki hii katika siku ya Ijumaa prayer point, tunataka tuombee na wewe uombee maisha ya kwako. Naomba mambo mawili. Kwanza kuondoa uchungu, lakini maisha yako yawe na maana duniani. Ngoja nikuambie, jana kwenye ibada ya Jumapili niliombea watu wachache. Na nika kanisa lilikuwa limejaa pande huu na nikaoya buibui. Mimi nilikuwa Marekani Columbus, Ohio. Nikakuta jiji au state inavunja hoteli ya zaidi ya bilioni 30 nafikiri za Kitanzania, kwa sababu tu kwenye kitanda palikuwa pana utando wa buibui, kitanda kimoja wapo, na mteja akapiga picha pale, akachukua WhatsApp akaenda kwenye state kwenda kusema hiyo nyumba haifai, utando wa buibui. Sasa huku kwetu tumezoea, na ilivunjwa vunjwa vibaya utando wa buibui Columbus, Ohio. Na nikawa na mchungaji aliyekuwa mwenyeji wangu, nikakuta pale wanavunja lijumba likubwa. Nikamwambia, mbona wanavunja? Nasema bwana, mwenye hoteli amefilisiwa na ameambiwa avunje kwa gharama zake, kwa sababu ulipatikana utando wa buibui. Nikasema utando wa buibui? Yani mwenyewe nilienda na najiuliza njia nzima, utando? Sasa wanasema wana madhara ya magonjwa na vitu kama hivyo, anyway, na research zao, lakini ni aina ya mwisho ya uchafu. Kwa tafsiri yao ni aina ya mwisho ya uchafu wa ndani. Yani ni uchafu uliokithiri kwa Marekani, yani uliopindukia kukuta utando wa buibui. Sasa jana wakati wa maombi hapa, nikashuhudiwa kwenye baada ya maombi na maombezi kuambia watu wachache ambao kuna namna ambavyo unaamka asubuhi kwenye neti, ukiamka kwenye neti tu, na huo utando unaweza labda ungekupata kwenye miguu, lakini kila mara ni kwenye macho. Kipita hivi utando wa buibui kwenye macho. Ukiingia kwenda kuswaki kwenye sinki, utando wa buibui. Kazi yako ni kupanguza tu. Ukitoka mlangoni, utando wa buibui. Ukienda kwenye gari yako, utando wa buibui. Ukienda kazini ofisini, utando wa buibui. Ukitaka, yani ni kila mahali unakutana na huo utando. Sasa unajiuliza, what is this? Lakini nilipokuwa kwenye maombi, Mungu akaniambia watu hawa wamefungwa kuwa na meaningless of life, kuwa na kukosa maana ya maisha, kwa sababu utando wa buibui, unapoapiziwa wewe kwenye utando wa buibui, kichawi au kiganga,
Unapoapiziwa pale ni kwamba nyumba ya buibui, utando wa buibui hauna maana. Yani hauwezi kukusitiri wala hausitiri kwa mvua wala hausitiri kwa jua. Ni nyumba gani ambayo haisitiri kwa mvua wala haisitiri kwa jua? Kwa hiyo wakati mwingine watu tulio waombea katika ulimwengu wa roho, na jana tulipoanza kuomba hapa tukaona watu wengi wamelipuka, na baada ya mahojiano nao anasema maisha yangu hayana maana duniani, hayana maana duniani, na focusing yangu haipo. Kwa hiyo kuna watu ambao wamekuwa na meaningless of life, unaishi lakini hauoni maana ya maisha yako, hayaleti maana. Unakazana mara zote lakini hayaleti maana. Nataka kuomba na sisi siku ya Ijumaa, maombi maalum katika Ijumaa ya pili ya Kwaresma ya mwaka huu. Lakini jambo kubwa ni kuombea kuwepo na maana katika maisha ya kwako, ya uzaliwa wa kwako, lakini pia kujua ya kwamba Mungu akupe kujitafuta na kujipata wakati huu wa Kwaresma ya mwaka huu. Ujipate spiritually, physically, economically, even financially. Lazima ujipate kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Washindi wangempigia Bwana makofi. Hallelujah. Sasa Biblia inasema nini? Biblia inasema Esau akauza urithi wake kwa chakula kimoja cha dengu. Na akapoteza ile maana ya yeye kuwepo duniani. Mabibi na mabwana, katika Kwaresma hii tunatakiwa kuangalia na kutafakari na kuona kimsingi. Wewe bado ungali una urithi wako na haki yako ya uzawa au umeuza? Kuna watu wanaotembea na uchungu rohoni na hasira rohoni, na watu wanaotembea na vinyongo rohoni. Kuna wanaotembea na dhambi na uasi. Pengine umeuza urithi wako kwa sababu ya zinaa, maisha yako kwa sababu ya ulevi, maisha yako ya thamani yameharibiwa na pombe, yameharibiwa na bangi, yameharibiwa na ulevi. Maisha yako binafsi yameharibiwa na umbea, mpaka ndugu zako hawathubutu kukaribisha nyumbani kwao. Hufai kwa sababu huoni chochote ukanyamaza. Umeuza haki yako ya uzawa. Wapo waliouza haki yao ya uzawa kwa maisha kitapeli. Uaminiki tena. Uaminiki tena. Tena kwenye jamii. Utapeli uliokithiri. Uongo na uzushi. Kwaresma hii ni Kwaresma ya kufanya tathmini binafsi. Angalia umepotezea wapi haki yako ya uzawa. Ni nini ambacho umepoteza kwenye maisha yako? Watu walikuamini hapo kabla. Watu walikuheshimu hapo kabla. Watu walikukaribisha hapo kabla. Lakini sasa umepoteza haki yako. Mungu alikupa neema hata ya kibali, hata ya kukubalika. Lakini umepoteza neema kwenye maisha yako. Nilikuwa na mchungaji mmoja rafiki yangu, Eldoret, Eldoret huko Kenya. Yeye ni Mwanglikana. Miaka ya 90 alinialika kwenye kongamano kwenye kanisa lake. Alikuwa anaanza ibada. Kabla ibada yake haijaanza, masaa matatu watu walishajaa. Na walikuwa natoka wengine mpaka Nairobi, mpaka wabunge na mawaziri sometime walikuwa wanaruka na helicopter wanakuja kwenye hilo kanisa lake, miaka ya 90. Na mimi nilikuwa na vipindi vya Radio Kijabe, nilikuwa nakwendaga Radio Kijabe kwenda kurekodi. Nimehubiri miaka 30 iliyopita, sijaanzia hapa. Kwa hiyo wakati ule nikienda Radio Kijabe huko Kenya,
kwenda kurekodi vipindi vyangu. Actually nilikuwa nalala pia nyumbani kwa huyo mchungaji, rafiki yangu sana. Na alikuwa mwangilikana. Na kanisa la kianglikana, kanisa la Roman Catholic, na kanisa la Lutheran ni makanisa ya oda. Wachungaji wana au mapadri wanakaa chini ya maaskofu oda. Kwa hiyo nikaenda mara kadhaa kwenye hilo kanisa. Na siku moja tu akanialika, nikaenda, akaniambia kuna mtu mmoja amenipa sadaka milioni 200 za Kenya, na ni tajiri mkubwa sana kule Nairobi. Amenipa fungu la 10, lakini kwa ajili ya kujenga ili kanisa hapa kwa upya. Nikamwambia ni vizuri sana mchungaji, na kufanya upanuzi. Nikamwambia it is okay, lakini nimeangalia sana, nimeona askofu wangu ananisumbua sana, kwa hiyo naona kama haina maana hapa kufanya hii kazi. Nikamwambia lakini ni vizuri ukafanya, kwa sababu haumfanyii mwanadamu. Lakini for the time being, akanambia nimeshavuka ngambo ya hapo, nimesajili huduma yangu, na mimi nina maono yangu makubwa na vitu kama hivyo. Nikakaa naye kujaribu kumwambia hivi ni wakati wa wewe kufanya hayo unayofikiri kuyafanya. Lakini kiburi cha uzima, nachotaka kuzungumza hapa ni kiburi cha uzima, ambacho pengine nitaongelea huko mbele ya safari. Hakuna kitu kibaya duniani kama kiburi cha uzima. Na kiburi cha uzima ndicho kilichomsababisha Lucifer akaanguka na kutupwa kutoka kwenye kiti chake cha enzi mbinguni. Kiburi cha uzima. Kwa hiyo kila mara akiangalia kusanyiko la watu wanavyomjia, ndani akajawa na kiburi cha uzima. Na hakuna kitu kibaya duniani kama kiburi cha uzima. Wapo watu ambao wamepoteza nafasi zao, heshima yao, kwa sababu ya kiburi cha uzima. Sasa huyu mchungaji wakianglikana nikaenda mara nyingine, kila baada ya miezi mitatu nilikuwa nakwenda huko kwenye studio za Radio Kijabe kurekodi vipindi, wakati ule wa miaka ya 90 nikiwa mwinjilisti na mhubiri. Sasa nilipoenda miezi mingine, nikakuta amekuwa na kile kiburi kilichopitiliza, na amemwambia askofu wa diocese ile kwamba mimi sio mchungaji tena wa diocese yako, na siwezi kukaa chini yako, na pia nikiwaangalia ninyi hamna upako, hamna nguvu ya Mungu, mnaonekana kama mna mapepo majini yako full. Kwa hiyo akakataa ile oda ya kipadri. Na kwa sababu alikuwa ana influence, akaanza kuanzisha vessels, yani vifellowship vya nyumba kwa nyumba na vitu kama hivyo. Akajenga kanisa jingine mahali pengine, akaanza ku, lakini kumbe kiburi cha uzima kimeingia ndani, na ameuza haki iliyokuwa ndani yake. Kilichofuata akawa mzinzi vibaya mno. Kwa hiyo wale waumini wake tena ni mabibi, yani wote hao ni wake zake, wengi tu. Paka wengine wanajuana na huyu mke mwenzangu na huyu mke mwenzangu, wote wa mama wachungaji wameongezeka kama 70 hivi. The result, akapata HIV. Baadaye akaparalyze. Nilimuona siku chache kabla ya kufa, miaka michache iliyopita, nikaenda kumuona na nikazungumza naye. Hakuna muumini kwenye hilo kanisa, hakuna kitu kimefanyika tena. The meaning of life, the meaning, maana ya maisha yake yakawa yameharibiwa, na kwa sababu ya dengu. Mabibi na mabwana, dhambi ni dengu. Na ni dengu zinazo waafisha wengi duniani. Kukosa uaminifu ni dengu. Kiburi cha uzima ni dengu. Katika Kwaresma ya mwaka huu, lazima uangalie umejiuza kwa dengu ya dengu ipi. Hebu mtikise jirani yako mbe, ni dengu ipi wewe ambayo umeuza utu wako?
Na watu wakikuangalia hivi wanakuona ni mtu wa heshima. Lakini ulishapata dengu. Inawezekana ni nyumba dongo, dengu. Ni ulevi, dengu. Ni umbea, dengu. Ni kiburi cha uzima, dengu. Ni uzito uliokithiri, dengu. Woga, dengu. Ambayo umeuza maisha yako. Na kwa kweli unaishi maisha ambayo si ya kwako. Na kwa sasa una vidalili vya ghadhabu na uchungu. Hapo mbele utakuwa na uchungu mkubwa zaidi. Ni Mungu akusaidie katika Kwaresma ya mwaka huu uweze kufunguliwa katika hicho kifungo. Sema amina kwa vigelegele vya shangwe. Haleluya. Angalia sana usipungukie neema ya Mungu. Kuna neema ambayo unayo. Elimu ulio nayo ni neema, wengine hawakuipata. Viungo ulivyo navyo ni neema, wengine hawanavyo. Uhai ulio nao ni neema na wengine hawana. Maisha ulio nayo ni neema na wengine hawanayo hiyo neema. Wewe umependelewa na umepewa bure, wala hukuomba. My God, my Lord. Esau hakuomba kuzaliwa wa kwanza. Ilikuwa ni neema kubwa, lakini akaipungukia hiyo neema. Wewe umetembea katika maisha yako na umeipungukia neema kwa kiwango gani? Angalia katika Kwaresma ya mwaka huu, lazima uachane na dengu. Hebu punga mkono wako pamoja nami. Kabisa, kabisa. Na dengu kubwa kwa Watanzania wote, actually most of them. Nisiwe na false conclusion, lakini most of them ni uzembe. Uzembe na uzito. Hii ni kwa Watanzania almost. Hii inajulikana kabisa. Ukitaka umefungua shule nzuri Mama Mari, English medium. Ukitaka kupata mwalimu mkuu wa shule, shule iwe active, leta Mkenya. Ukitaka umepata ujasiri ya mali, umekopa mkopo, umejenga hoteli kubwa nzuri ya kitalii hapa Tanzania, weka Mkenya. Weka Mganda. Weka Mnyarwanda. Ukiweka Mtanzania, akifika anaanza kusuka nywele za kilioni hapo ofisini. Most of them. Na kwenye position nyingi za management, kwenye mashirika binafsi, wengi wanaweza yani kushindana, ushindani wa East Africa, activeness, thinking capacity, understanding. My God. Kwenye East Africa community mtakimbizwa, mtahema vibaya mno. Nilikutana na mkongo mmoja, akaniambia, Tanzania mmetulishinda kwa tabasamu tu. Akaniambia, profesa mmoja nilikutana naye Kentucky Marekani, akaniambia, nyie wa Tanzania mnatabasamu. Maana hata polisi anakufunga pingu anatabasamu. Yaani ni tabasamu tu lilobaki. Which is very nice kwa sababu ya amani tulio nayo. Lakini nataka nikuambie, activeness, thinking capacity, thinking capacity, namna ya kukaa, kufikiri, kufanya maamuzi, management, managerial skill, ni Watanzania wachache. Na hata wakaamua kusimamia msimamo wa kimamlaka katika management, wanachukiwa. Lakini sivyo walivyo wenzetu wengine. Wanajitambua, wanajifahamu, wanajiongoza. Mabibi na mabwana, jioni hii ya leo, nataka kumaliza leo kiupole kabisa, kitaratibu. Hebu punga mkono wako pamoja nami kukuomba. Narudia kusema tena, siku ya kuzaliwa ni nzuri, ina umuhimu wake na inaheshimika sana. Lakini siku ya kutambua kwa nini ulizaliwa ina maana kubwa zaidi kwenye maisha ya kwako. Sema amina kwa vigelegele vya shangwe. Haleluya. Na ningetaka kwa sauti hii ndogo uende nyumbani kwa mwisho wa maneno haya, ukitafakari kwa kina bila kujihurumia, ukifanya tathmini binafsi,
kwa nini ulizaliwa. Yani lazima ujifanyie tathmini binafsi, ujitafute na ujipate. Kwa nini ulizaliwa? Kwa nini upo mpaka leo? Kwa nini Mungu amekurehemu mpaka sasa unaishi? Na ujiandae kuungana na sisi kwenye Friday prayer, maombi ya Ijumaa. Na tutaombea the meaning of life. Hata kama uliapizwa ya kwamba maisha yako yakose maana duniani, kwa resima hii, maisha yako lazima yawe na maana kwa damu ya Yesu Kristo. Hata kama ulikuwa umeshajikatia tamaa ya kwamba mimi basi, nataka nikuambie maisha yako yataleta maana na impact duniani. Hautakuwa mtu wa hovyo, hautakuwa mtu aliyeshindwa, hautatembea na aibu, hautakuwa kama nyumba ya buibui sio sitiri, lakini utakuwa na maana. Sema amina kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Nisaidie kuatikisa watu wawili watatu, waambie tathmini binafsi. Tathmini binafsi. Lazima uelewe uko wapi, mambo gani, mahali gani paboreshwe, ni vitu gani ambavyo viangalie. Usidharau tu kama Esau. Yakobo alifanya tathmini binafsi sharp. Na pengine utakuja kuangalia watu wa aina ya Yakobo walivyo sharp. Wanaangalia kule waliko. Wanaangalia kwa jicho la tai mbele, wanaona haraka sana kuliko. Wanaona fursa mapema. Na hile ndilo ambayo tunasema kila mara, buy your destiny. Buy your destiny. Nunua hatima yako kwa bei rahisi wakati huo sasa. Hallelujah. Mtu aliyefanya personal critical evaluation lazima anunue hatima yake kwa sasa, na anunue kwa bei rahisi. Lakini ukichelewa, wala hutapata nafasi ya kuja kuipata tena. Tumsifu Yesu Kristo. My time is over. Naomba usimame pale ulipo. Nataka niombe kwa ajili yako, na nataka nikuombee unapoondoka kwenda nyumbani. Acha nguvu ya Mungu ikufunike na uso wa Bwana uwe pamoja nawe. Tutulie tuombe. Inua tu mkono wako, omba pamoja nami. Mwambie Mungu, maisha yangu yawe na maana mbele yako. Hata kama nimekata tamaa, hata kama ninapitia wakati mgumu, acha maisha yangu yalete maana mbele za uso wako. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, uhimidiwe kwa sababu wewe ni Mungu naishi, unamiliki na kutawala. Katikati ya miungu hakuna Mungu aliyekuwa mfano wako. Baba, ninawafunika watoto wako walioko hapa na damu ya Yesu inenayo mema. Ninawaombea, uwabariki, watunze, na wale wanaotusikia mahali popote pale duniani. Ninawafunika na nguvu yako ya kimbingu na uweza wako ajabu. Damu ya Yesu Kristo ikanene mema kinyume cha mabaya yote. Uwashike na mkono wako ulio hodari na damu inenayo mema. Jehova, ninasimama kinyume na hekima yote ya kipepo, maarifa yote ya kuzimu, kila kiburi cha uzima, kila aina ya ghadhabu na uchungu, na kila maroho ya laana na maapizo, na mahali ambako watoto wako waliapizwa. Baba, tunasimama kwenye madhabahu hii, tunavunja vifungo na nira, tunavunja laana za kila namna kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mwokozi wa ulimwengu, ninawafunika watoto wako na damu yako ya thamani. Ninakusihi uwashike na mkono wako ulio hodari. Damu ikanene mema kinyume cha mabaya yote. Wafunike na utukufu wako, na uso wako uende pamoja nao. Bwana, asante kwa sababu unaishi. Asante kwa sababu unamiliki na kutawala. Bwana, warehemu watoto wako, waone maana ya wao kuwepo. Tujifundishe katika Kwaresma hii kujua kwa nini tupo leo, e Bwana. Na lazima katika maisha yetu kuonyesha umuhimu, kuonyesha impact na sababu ya sisi kuwepo juu ya uso wa nchi. Watumie watoto hawa wako wa kwako hawa kuleta tofauti katika maisha yao. Washike na mkono wako ulio hodari, na damu ya Yesu inenayo mema ikanene mema kinyume cha mabaya yote. Baba, ninakusihi uzibariki nyumba zetu usiku wa leo. Tunazifunika nyumba zetu na damu ya Yesu. Tunanyunyizia damu inenayo mema ikanene mema kinyume cha mabaya yote. Tunanyunyiza damu ya Yesu iliyojaa ushindi, damu ya Yesu iliyozuia. Jehova mfalme wa wafalme, tazama jioni ya leo tunaleta dhabihu na sadaka mbele za uso wako. Ninaomba uzikubali dhabihu na sadaka hizi, uzibariki e Bwana, zikanyeshe mvua ya baraka na mvua ya neema. Nguvu yako ya kimbingu ikapate kuonekana kwenye maisha yetu. Ubariki njia zetu na mapito yetu, utufungue macho yetu tuone hata chemichemi za maji katikati ya jangwa hili.
tubariki kuingia na kutoka kwetu sasa na hata milele. Wote na tuseme amen. Pokeeni mbaraka wa Bwana. Na Bwana Mungu akubarikie na kukulinda. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake na kufadhili. Na Bwana Mungu akuinulie uso wake akupe amani. Uitwe heri na mbarikiwa. Akubariki Mungu Mwenyezi sasa na milele katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Wote tuseme amen. Pigie Bwana makofi mengi ya shangwe, haleluya. Naomba uketi katika uwepo wa Mungu wetu. Tafadhali ni wakati mwema wa kumtolea Bwana dhabihu na sadaka. Tumia nafasi hii kumtolea Bwana dhabihu na sadaka. Hakikisha unamtolea Bwana dhabihu na sadaka ungali ukiomba, ungali ukinena mbele za Mungu, ukimwambia Bwana asante, maana sasa nataka nifahamu kwa nini nilizaliwa na kusudi la kuzaliwa na kuishi kwenye kusudi lako. Toa sadaka yako jioni ya leo ukimwambia Bwana neno. Omba pamoja nasi wakati ukitoa sadaka yako. Tafadhali pale nje panazo nakala za t-shirt zetu za neno la kifalme katika mwaka huu na nakala mbalimbali za t-shirt. Lakini pia usikose kuungana pamoja nasi katika ibada ya masifu ya asubuhi na masifu ya jioni, na kipekee katika Ijumaa ya wiki hii ambayo tutakuwa na maombi ya kipekee sana. Nina wabariki na kuwatakia baraka za Bwana wale wanaotusikia kwa njia ya TV online na kwa njia ya Upendo TV. Ni wakati wa kumtolea Bwana dhabihu na sadaka, na waungane pamoja nasi katika namba zinazowekwa katika runinga zao. Na praise team, karibuni tunapomwimbia Bwana, na watu wote karibuni tunapomtolea Bwana dhabihu na sadaka. Na hapa tunafikia mwisho wa ibada ya masifu ya jioni. Tumsifu Yesu Kristo. Nasce.